kidogo kajitie nguvu miguu iliyolegea na mikono hiyo dhaifu. Sema amen. Na mikono hiyo dhaifu neno kayenue. Anza sasa kuinua mikono. Kwa uwezi kuomba, anza sasa kuomba kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ulikuwa hauwezi kuimba na unatamani kuimba, anza sasa kuimba kwa Bwana. Bwana asifiwe. Nikuwa haupatikani katika ibada za katikati ama maombi, anza sasa mana mikono iliyolegea mpaka ukaweze kuinua, ndipo miguu ikapate kuwa na nguvu. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi. Yes. Na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wenu atakuja kwa kisasi ili kuokoa waliovunjika moyo. Mungu wenu atakuja kwa kisasi ili kuwatetea katika mikono ya maadui. Mungu wenu atakuja kwa kisasi ili akutoe mahali umekutwa mana. Mungu wenu atakuja kwa kisasi yale mateka uliotekwa aanze kukuchukua. Sema amen. Maandiko yanasema ya kwamba ondoeni hofu mlio nayo na msiogope, ili mkapate kumolewa mliowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Jana nenda baba, lakini aiba kule bwana ni aiba suka samburu na yu baba mwingine, yu baba wekwa goro mwingine kahiki wendi mwingine kayararara rarara kambe barali na yubamu. Lakini Bwana anasema ya kwamba jitieni nguvu, maana amekuja na kisasi leo atakutoa mahali umewekwa, enda mapangoni ama kwa magonjwa, enda kwa mateso ama kwa matatizo. Bwana anasema atakuboa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nisikie kelele za Yesu zinazopiga kwa sababu ya kufunguliwa. Yule aliyeko kwa mapango, yule mama aliyeko kwa mabarabarani, yani yeye na kutembea barabarani, akifika nyumbani haoni ya kwamba anataka kutulia kwa sababu amewekwa kwa mabarabara atembee na kufiri barabarani. Lakini siku ya leo Bwana anakuja kwa kisasi ili akumoe mahali umewekwa, ili akaweze kukutetea, ili akaweze kukutia nguvu miko iliyolegea, mikono iliyo dhaifu. Halo. Mwisho kitabu cha Luka 1:37 inasema, na yaweza mambo yote ninasema Bwana. Sema amen. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu, maana Bwana amesema ninayaweza mambo yote. Amen. Hello. Amen. Takalo kwenda koroge wana concrete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kukoroge wana concrete. Na hinza yume afile baba konkrete. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema anayaweza mambo yote, maana